Muungano wa One Kenya Alliance umeazimia kuwasilisha mgombea urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Na haya ni sehemu tu ya mkataba wa awali ulioonekana na runinga Citizen. Muungano huo utamchagua mgombea wake na kufanya maafikiano kwenye viti na nyadhifa zinginezo kote nchini. Anajiri huku muungano huo ukitarajiwa kutia saini mkataba huu juma hili. Na kwa mujibu wa mkataba huu, One Kenya Alliance itawasilisha wagombea wa pamoja katika viti vya gavana, mbunge na wawakilishi wodi watakaochaguliwa kupitia maafikiano. Na muungano huo pia utafanya mchujo wa pamoja wa vyama kupata wagombea wake. Hata hivyo, kwenye baadhi ya maeneo One Kenya Alliance inapendekeza hoja ya kuwasilisha zaidi ya mgombea mmoja baada ya utathmini wa kina kufanywa. Mkataba huo pia unaangazia kuwa vyama tanzu vya muungano huo, Wiper, KANU na Kenya na UDP, vitabuni serikali ya mseto. Ugavi wa nyadhifa kwenye serikali hiyo utafanywa kulingana na hadhi ya waanzilishi wa vyama hivyo. Na baada ya majaribio mawili ya kutia saini mkataba huo kutibuka, ripoti zinaarifu kuwa huenda sasa ukatiwa saini kabla ya mwisho wa juma hili.